Seneta wa Kakamega Daktari Boni Khalwale sasa anamtaka Rais William Ruto kumfuta kazi Waziri wa Biashara Moses Kuria na mwenzake wa Kawi Davis Chirchir kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta nchini. Khalwale amewataja wawili hao kuwa vizingiti katika kutafuta suluhu ya kupanda kwa bei ya mafuta humu nchini. Alikuwa akizungumza kwenye hafla ya mazishi katika kaunti ya Kakamega. Ruto, Mheshimiwa Rais, I want to tell you today from Kakamega. Watu wenye umepatia kazi wamekuingiza kwa namba mbaya sana. Mtu ambaye anaitwa Minister for Trade, mtu ambaye anaitwa Waziri wa Energy na mtu ambaye anaitwa your economic advisors, lazima watuambie sisi wa Kenya, what did they mean? Na huyo Khalwale hajasema serikali ya Ruto inafanya kazi vibaya. Kwa nini mafuta hapa Uganda iko raisi, hapa Tanzania iko raisi kuliko hapa Kenya na hao ni jirani? Na hii mafuta inatoka mahali pamoja. Hayo hajajibu hapa.